mambo ya stima. Si ni kweli? In fact, wakati tumekuja hapa 2013, watu ambao walikuwa na stima county mzima ya Kakamega walikuwa ni watu 23,000. Lakini leo tumeongeza from 23,000, saa hii tumefika 125,000 watu ambao wameunganishiwa stima katika hii county yenu ya Kakamega. Na hiyo project bado inaendelea. Tunaelewana ndugu zangu? So mimi nimekuja hapa leo kuuliza nyinyi maneno. Si mnajua Waswahili wanasema safari ya kesho inapangwa leo? Ama huku mnapagolo mnapangaga namna gani? Si namna hiyo? Si mnajua iko serikali tunataka kuunda next year? Mko na habari? Hata mkikosa habari, amujapata muktasari? Hata muktasari mtapata? So mko tayari tuunde hiyo serikali pamoja na next year? Mimi nataka niwaambie my friends. Sawa sawa. Nataka niwaambie kabisa kwa unyenyekevu. Sini nafikiri nilikuja hata hapa siku nyingine kwa hii mahali hapa kwa soko hii. Si nilikuja hapa? Ala, kumbe hii taa inawaka siku hizi. Na mko chonjo. Na mko mbele sana. Sawa sawa. So nimekuja hapa kuuliza nyinyi maneno. Kwa sababu unajua lazima tukubaliane ndio tuweze kutembea pamoja. Sawa sawa. Sasa mimi nataka niwaulize. Wale tunashindana na wao kitendawili na wengine. Wanatuambia ati kwanza tubadilishe katiba, tuongeze mamlaka ya rais, tuongeze mamlaka ya viongozi, tuongeze vyeo ya viongozi. Sisi tunawaambia, ngoja kidogo boss. Sisi tunawaambia ngoja. Ngoja. Nimeona kweli wewe ni mtu ya wheelbarrow lakini ngoja. So lakini sisi tunawaambia kabla mujasema tuongeze mambo ya vyeo na tuongeze mamlaka kubadilisha katiba, ngojeni kwanza tubadilishe uchumi. Ndio hawa vijana wengi wako hapa. Wengi wamemaliza shule. Wako na certificate, wako na diploma, wako na degree lakini hawana ajira. Ni kweli ama si kweli? Sasa niulize nyinyi watu wanapakolo, hata kwa maoni yenu, priority ni kubadilisha katiba tuongeze mamlaka ya rais, ama priority ni kubadilisha uchumi hawa vijana wapate ajira? Si jameni tubadilisha uchumi kwanza? Mimi nauliza nyinyi, priority ni kubadilisha katiba watu wagawane mamlaka, ama priority ni kwanza tupange vile hawa wafanyibiashara wa hapa chini kwanza wapate mahali ya kufanyia hiyo biashara mzuri, kuwe na sheria ya kulinda biashara yao, na pia wapate pesa ya vile wanaweza kuinua hiyo biashara. Kwa sababu hawa watu wengi hapa wanakopa pesa kwa Shylock, wengine wanakopa kwa Fuliza, wengine wanakopa kwa Tala. Watu wengi hapa wamewekwa kwa CRB. Ni kweli ama si kweli? Si ni kweli? Si watu wengi wako kwa CRB kwa hii dunia? So mimi ninauliza nyinyi watu wa hapa na Bakholo, which one is a priority? Kwa sababu mimi nasema ngojeni kwanza tubadilishe uchumi ndio tuweze kuhakikisha ya kwamba hawa vijana wanapata ajira. Na mimi nataka mnisikize vizuri, mimi nimesema hivi kwa mapenzi ya Mungu, vile tulikuwa tumepanga mambo ya Big Four, tunaweka bilioni 100 ya sera, mpango na miradi ambayo itawapatia hawa vijana milioni 4 nafasi ya kufanya kazi. Hiyo ni number one. Number two, tunaweka bilioni 50 ya kusaidia hawa wafanyabiashara wadogo wadogo hawa. Hii mama mboga, hawa wengine bodaboda, hii ya kiosk, hawa watu wote hawa micro, small, medium enterprises, tuwapatie pesa ambayo inaweza kuwasaidia waweze kupata mahali ya kukopa pesa bila ya kusumbuliwa na Shylock, bila ya kusumbuliwa na Fuliza, na bila ya kusukumwa ndani ya CRB.
Nyinyi mnanielewa, mnanieleza, tunaelewana jameni? Na tatu, pia ili tupunguze gharama ya maisha katika Kenya, tusaidie wakulima mbegu, mbolea na soko ya sawasawa, na tuondoe mabroka na tufukuze makateli, ili mkulima apate haki yake kwa bei nzuri, na pia ifike chakula sokoni kwa bei nafuu, tukiondoa hawa mabroka hapa katikati na tuweke msaada wa serikali katika mambo ya kilimo. Mimi nauliza nyinyi watu wa Navakholo, kwa sababu hiyo ndio tunasema bottom up. Bottom up ni kuanza na hawa vijana ambao hawana kazi, wapate kazi kwanza. Bottom up ni hawa wafanyabiashara wadogo wadogo, hawa tuwapatie pesa ya serikali wainue biashara yao kwanza. Bottom up ni hawa wakulima wanaangaika hapa na watu wa kuwasumbua na broker na cartel, tuwasaidie kwanza wazalishe chakula ya kutosha. Sasa mimi nauliza nyinyi watu hapa Navakholo, mnataka tubadilishe katiba ya vyeo na mamlaka ama tubadilishe uchumi ya bottom up? Tunakubaliana tubadilishe uchumi? Navakholo tunakubaliana tubadilishe uchumi? Hebu nione wala wanasema tubadilishe uchumi, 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 uchumi. Very good. So jameni, sijui kama tunaelewana. So mimi nauliza nyinyi, safari hii tunataka tutembee hii safari tukiwa sote pamoja, na mimi nataka mniangalie vizuri. Sawa sawa, mimi nasema ile kitu najua is practical. Si mimi ndio nimesaidia Uhuru Kenyatta tukajenga reli? Si tumejenga hii mabarabara yote mpaka hii yenu inakuja hapa kutoka mpaka Nambacha na kuunganisha hii mastima yote? Sasa mnafikiri mimi ni wazimu? Eh, I am not a madman and I am not a fool. Na mimi si mlevi. I know what I am saying. Hii Kenya hii tutabadilisha. Ama niaje marafiki zangu? Tuko pamoja Navakholo? Tuko pamoja? So ndio mnaona mimi nimekosana na hii watu ya rege, kwa sababu ni mimi nimewauliza nyinyi watu ya rege, mnatusumbua na hii rege, tubadilishe katiba, tubadilishe katiba. Kwani amuoni ya kwamba tuko na watoto wengi hawana kazi? Tuanze kwanza na hawa. Nyinyi mnataka tubadilishe katiba, tuongeze mamlaka ya rais? Nyinyi mko na haja kuongeza mamlaka ya rais? Hiyo mamlaka rais ako naye inatosha. Na kama mtu hataki ku run for president kwa sababu anataka kuongeza mamlaka ya rais, hakuna mtu amelazimishwa ku run for president? Kuna mtu amelazimishwa hapa? Kama anaona hiyo mamlaka ni kidogo, awachane naye. Ama ni aje my friends? Tuko pamoja? Tuko pamoja? So mimi nauliza Navakholo, mnakubali tutembee pamoja? Nasema kwa sababu hii siasa iko na madharau na iko na kisirani na iko na watu wako na kiburi. Njia ya kufukuza hii kiburi yote hii ni kuunganisha hawa mahasla wote kwa chama moja ya UDA, alama ndio hii Wilbaro iko hapa. Hiyo chama ya kazi ni kazi. Mimi nauliza nyinyi watu wa Navakholo, tutatembea pamoja kwa hii chama ya mahasla? Hii ya UDA? Hii ya kazi ni kazi? Tutatembea pamoja? Hebu nione wala wanasema tutatembea pamoja, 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 pamoja. Nikisema harambee tunasema UDA. Harambee! UDA! Haijasikika vizuri, hata wangu yasikie. Harambee! UDA! Harambee! UDA! Harambee! UDA! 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 Kazi ni kazi, mnasema kazi ni kazi. UDA! Kazi ni kazi. UDA! Kazi ni kazi. Hiyo ni ya kwanza. Na tumekubaliana uchumi ni bottom up. Ama ni aje my friends? Tuko pamoja? So alafu mimi nataka nimalizie kwa kusema hivi. Sawa sawa. Sasa si mnajua kuna wanaume hapa, mimi nashindana na wao. Bwana Kitendawili, huyu mtu ya katikati, wengine wa Serelak hapo, kina Gideon Moi hapo, watu ya Serelak. Si mnajua hawa? Sasa mimi nataka niwaulize. Nataka niwaulize hata nyinyi mkipima. Mkipima. So unajua sasa maneno
ni mtu awe na mpango na sera. Na number 2 mtu awe na track record. Ama si namna hiyo? Sasa mimi nimepanga maneno, nimesema ni bottom up. Tuanze na hawa jobless fellows tuwapatie kazi. Tuanze na hawa wengine wanafanya biashara kidogo kidogo hapa tuwawekee pesa, wainue biashara yao, tusaidie wakulima, Kenya isonge mbele. Bottom up. Si namna hiyo? Hawa watu wengine kazi yao hawana mpango, wana criticize tu hii yangu. Oh, bottom up iko ni shida gani? Sijui ni mashindano ya kunywa pombe. Oh, sijui nini. Si watafute yao. Ama namna gani? Number 2. Track record. Mimi nikisimama leo hapa Kakamega, hapa Navaholo, kwa hii Kakamega, mimi naweza kusema hii barabara ya kutoka pale Lurambi Ingote hapa mpaka Musikoma, mimi ndio nilipanga ijengwe. Ni kweli si kweli? Nimepanga ya Sigalagala kwenda Sabatia. Ni kweli si kweli? Nimepanga kutoka Sabatia mpaka Sigomere mpaka Musanda mpaka iteremke Unguja. Ni kweli si kweli? Saa hii mimi napanga ya kutoka Ikori ikuje Kimangeti ikuje Malaba. Ni kweli si kweli? Nimeenda kuanzisha ya kutoka Tarbo kwenda Soi. Kwa hii watu wengine wote hawa wana kitendawili na hawa wengine, kuna kitu barabara wanaweza kuja kusema walipanga ya kujengwa hapa Kakamega? Wako naye? Wako naye? Aye, ya pili. Mimi wakati nimechaguliwa naibu ya rais hapa Kakamega, watu wa stima walikuwa ni watu 23,000. Wako na stima Kakamega yote. Leo tumefikisha 125,000. Hawa watu wengine, si kila mtu amekuwa prime minister, mwingine amekuwa naibu ya rais, mwingine amekuwa deputy prime minister, wanaweza kusema wamefanya chochote kuunganisha stima kwa watu wa Kakamega? Haya, tungoje hiyo. Mimi nimekuja hapa tukaanzisha, tukajenga technical training college ya Navaholo, tukajenga ya Lugari, tukajenga ya Likuyani, tumejenga sahi ya Butere, nimejenga ya Mumias West, nimejenga ya Mumias East. Kwa hawa muti ya watermelon na muti ya kitendawili na hawa wa Serelak, kuna mmoja anaweza kusema kuna chochote? Sasa mimi nauliza nyinyi watu wa Navaholo, sasa hawa watu watashindana na mimi namna gani? Hata nyinyi mkiona, kwanza saa hii bado wamechanganyikiwa, wanafanyiwa interview kwa hoteli. Sumuma, uliona juzi wanafanyiwa interview na matajiri wengine hapo, anauliza, anaitwa Ogwambo, utachunga mali yetu namna gani? Anajieleza. Mwingine anaitwa Musali, wewe sema sasa. Na mimi nilisema hakuna interview mimi naenda. Kama kuna interview mimi nitakuja ya mahasla hapa, munifanyie interview, munipitishe. Mimi siwezi kuenda kufanya interview kwa hoteli ya mtu. Kwani wale wako kwa hoteli nyinyi mliwatuma? Wale ndio wataamua ama ninyi ndio mtaamua? Si nyinyi ndio mtaamua nani atakuwa rais? Si ni mtu mjinga tu anaenda kufanya interview kwa hoteli? Na wenye kuamua wako upande hii? Ama ni namna gani? Tuko pamoja ndugu zangu. So mimi naambia hii watu, mimi nashindana na wao. Wanapoteza muda mwingi. Kwa sababu kwanza wamekosa kujipanga. Saa hii wanahangaika na wanakaribia uhuru hapo. Tafadhali si utupange. Wanaingia State House Mombasa, wanatoka. Wanaingia State House Nakuru, wanatoka. Wanaingia sijui hoteli gani. Sasa wanazungukana. Hii watu wakiendelea vile wanaendelea, hii watu wataenda tena Uhuru Park kwenda kuswear themselves in wale 2022 wakati tume wakiendelea vile wanaendelea, kwa sababu sasa hawana candidate sahi. Hawajui ni huyu ama ni huyu. Hawana mpango, hawana sera. Si namna hiyo? Hawana chama kama hii yetu ya UDA, kila mtu anabebana na chama yake. Hawana mpango sahi, wanangojea Uhuru. Hawajui Uhuru wako na kazi ya kuendesha 45 million ya Kenya. Hawa watu sita wanangojea hapa. Mimi nauliza nyinyi, hata mkipima, si watu ni mboga ya asubuhi?
wakiendelea vile wanaendelea, ama namna gani watu ya Navakholo watakuja hapa wakute mahasla wamejipanga na tumeunda serikali, ama ni aje ndugu zangu? Tumekubaliana? Nikisema harambee tunasema UDA. Harambee! Harambee! Simutapeleka salamu kwa rafiki yangu wangwe, mumwambie ajipange akuje kwa wheelbarrow saa hii mapema mapema, kama mambo ijaumana, ama namna gani? Tuko pamoja? Hulialala? Huli pamoja? Hapa niko na viongozi, najua saa imeharibika. Niko hapa na Boni Khalwale ambaye ni governor wetu in waiting. Amenizalia watoto watatu safi kabisa. Ninasema asante, Your Excellency, because of time, ninakuomba you quickly arrange another day. Tunataka ukuje na Navakholo mchana, utembee hapa na Navakholo, uende Sienga, uende Simiyu, uende Simiyu, uende na wajina maja, utika unda, ndio watu wangu watosheka. Kwa hivyo, Your Excellency, it is my pleasure to show you. Mama, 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 mama,